Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, UNIDO na Japani zafanikisha wazoataka Afrika Kusini kuendelea na jukumu lao bila hatari ya maambukizi ya gonjwa la COVID-19. Nchini Zambia, msaada kutoka UNICEF na wadau wake waleta angalau matumaini kwa familia zilizokumbwa na athari za ukame nchini humo. Na leo basi mashinani tunabisha hodi nchini Uganda, ambako tutasikia jinsi UNICEF imesaidia kupunguza hatari ya maambukizi ya COVID-19 katika vituo vya afya. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Asumta Masoi, ni kusalimu leo Alhamisi ya tarehe 10 ya mwezi Septemba mwaka 2020. Tuanze basi uchambuzi wa habari zetu. Nchini Afrika Kusini, shirika la Umoja Mataifa la maendeleo ya viwanda au UNIDO na serikali ya Japani limefanikisha usaidizi wa mavazi ya kujikinga mwili kwa wakota taka ngumu na wachambuzi wa taka nchini humo, ili kuepusha wakota taka hao kupata maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya corona au COVID-19. Jason Nyakundi na maelezo zaidi. Hatua hiyo ya serikali ya Japan imekuja baada ya taifa hilo la Asia kutaka kusaidia nchi za Afrika kuepukana na taka ngumu kuchafua bahari kwa kuondokana na matumizi ya plastiki za kawaida na badala yake kutumia bidhaa ambazo ni endelevu. Katika mchakato wa kuchambua ni bidhaa gani zinaweza kuwa mbadala, ndipo mradi ukaangalia pia wazo wa taka ambao ni muhimu sana katika mnyororo mzima, kuanzia kuokota taka hadi kuziwasilisha pahala salama pa kuzirejeleza. UNIDO iliona ni vyema mradi kwa wagusa wa kuokota taka, kwa kuwa iwapo bidhaa zitabadilishwa, pengine watakuwa na taka za kurejeleza au katika kuchambua wafahamu jinsi ya kuzitenganisha. Simon Mbadhani, mwenyekiti wa chama cha wazoa taka Afrika Kusini, SAPA, na anasema, so the PPE kwa manispaa nyingi COVID-19 ilikuwa kiwango cha 4. Kwa wazoataka kuweza kurudi kwenye dampo la kiwango kikubwa kama la kwetu, walitakiwa kuwa na mavazi ya kujikinga PPE, na wengi wao hawakuweza kurudi kazini. Wazoataka hata hawana ajira ya kuweza kupatiwa PPE. Nobody support or fund waste pickers, or waste pickers are not employed to be given PPE. Dr. Melanie Samson kutoka chuo kikuu cha Wits nchini Afrika Kusini anasema kuwa kwa miaka kadhaa wazoataka wamekuwa wakilalama kuwa wanafanya kazi hii bila vifaa vya kujikinga, kwa kuzingatia kuwa wanachambua majalala ili kutenganisha taka. Ilikuwa ni lazima katika zama hizi ambapo virusi vya corona vinaweza kuwepo pahala kwa muda mrefu. Kwa kupatiwa vifaa hivyo, wanaweza kuendelea kufanya kazi na wakati huo huo kuendelea kutunza familia zao. Baada ya PPE kupatiwa maeneo mane ya kusomba na kuchambua taka, Bwana Mbata anasema, let me thank you UNIDO for the, hebu nishukuru UNIDO kwa msaada wake hadi sasa. Hii imekuwa changamoto kubwa sana kwa wazoataka. PPE imekuwa ni tatizo. Hata sasa bado si salama. Kila siku tunakuwa na vikao ili kila mtu aelewe, kwa sababu virusi vya corona vinaweza kuwepo katika taka tunazochambua. It's something that can be within the product that we recover. So those are some of our challenges. Zambia ni moja ya nchi 9 kusini mwa Afrika ambazo zinakumbwa na janga au viwango vya dharura ya ukosefu mkubwa wa uhakika wa chakula. Ni kutokana na hali mbaya ya hewa kusababisha mavuno kuwa mabaya mwaka hadi mwaka. Na ni dhahiri hali ingekuwa mbaya zaidi kama si msaada kutoka kwa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau ambao unaleta mabadiliko makubwa katika maisha ya kila siku ya watoto na familia zao. Ni kwa vipi basi, Flora Nducha ameandaa taarifa ifuatayo. Zaidi ya watu milioni 2.3 wameathiriwa na ukame mkali nchini Zambia, kati yao watu 800,000 wakiwa katika wilaya ya Gwembe kusini mwa nchi. Huyu ni Albertina, mkulima mdogo kusini mwa Zambia anayetegemea mvua za msimu, lakini ukame mkali umeharibu mazao yake kwa miaka 3 mfululizo. Njia mwaka huu ni kitu ambacho sijawahi kukiona katika maisha yangu yote. Ni vigumu pia kuomba chakula kutoka kwa marafiki siku hizi. Wakati wa ukame, kuugua kumemfanya Albertina asiweze kutembea. Kazi ndogo ndogo ambazo mabinti zake walikuwa wanazifanya nazo sasa zinaonekana kukauka. Mjukuu wake mdogo aitwaye Clinton aligundulika kuwa na utapiamlo, lakini bahati nzuri anapata matibabu kwenye kituo cha afya na maeneo hayo kinachosaidiwa na UNICEF. Albertina pia yeye amepokea msaada wa dharura wa dola 40 kutoka kwa ushirikiano wa UNICEF, serikali ya Zambia na wadau.
amezitumia fedha hizo kununua mbuzi, gunia la mahindi, chakula cha nyumbani na vitabu kwa ajili ya wajukuu zake. Mwaka huu mvua zimekuepo, lakini mavuno yake bado yanatishiwa na viwavi jeshi. Hii ni shida, niliwakalisha wote chini na kuambia wajukuu zangu, tazama, kuna njaa, sijui ni maisha gani tutaishi. Albertina na familia yake wanaishi kwa mashaka siku hadi siku. Kila janga, liwe la mazingira au jingine, lina athari mbaya kwa familia, hususani kwa wenye umri mdogo. Mnapunde basi ni mashinani, mhuduma usafi katika kituo cha afya cha Kikube nchini Uganda, anaelezea jinsi UNICEF imempatia ujasiri wa kufanya usafi katikati ya janga la corona. Usibanduke. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata makala, habari, picha na sauti. Mimi ni Asumta Masoi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo ya Alhamisi. Kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR tarehe 27 mwezi Disemba mwaka huu, wapiga kura kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Bangui wametoa maoni yao, wakati ambapo tayari kazi ya kuandikisha wapiga kura ilianza mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu. Wapiga kura hao wakiojua na Radio Gira FM ya ujumbe wa Umoja Mataifa wa kuweka utulivu nchini CAR MINUSCA wamesema ya kwamba ni wakati wa kila mwana CAR kupima thamani ya kila mgombea ambaye anataka kuongoza mstakabali wao. Kwa hiyo tunapenda chaguzi hizo zifanyike kwa utulivu na amani. Kwa mkazi mwingine wa Bangui, swala muhimu ni uchaguzi uwe huru, akisema kwamba ni kuachia wanajamhuri ya Afrika ya Kati wapige kura kwa uhuru, na tuzingatie matokeo ya chaguzi hizo na katu wasituchagulie mtu ili kipindi cha uchaguzi kiweze kupita salama. Wagombea nao wakapatiwa wito na mkazi mwingine wa Bangui ambaye yeye anasema, natoa wito kwa wote wapiga kura, wagombea na pande zote, tukumbuke kwa sote tu wananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Sote tunakwenda kwenye uchaguzi na vita havitusongeshi popote. Tufanye uchaguzi kwa amani na tuendelee kuishi kwa amani. Katika miezi ya hivi karibuni, nyaraka na vifaa vya uchaguzi viliwasili nchini humo, ikiwemo kompyuta ndogo za digitali 4400 kwa ajili ya kuandikisha wapiga kura, vibanda vya kupigia kura, paneli za sola na betri, pamoja na vifaa vya kuhifadhi umeme. Na vifaa vyote hivyo vimesambazwa kote nchini CAR kwa usaidizi wa MINUSCA. Uchaguzi mkuu wa mwisho ulifanyika nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati au CAR mwaka 2015-2016. Naam, na sasa basi ni mashinani, tunakwenda nchini Uganda ambako UNICEF imepatia wahudumu wa usafi hospitalini ujasiri wa kufanya kazi wakati huu wa janga la corona. Naitwa Yusto Katahoire, mimi ni msafishaji katika kituo cha afya cha Kikube. Ndiyo, ninajivunia sana kile ninachokifanya. Watu wanaposhukuru najisikia vizuri. Nadhani mimi ni jasiri kwa sababu niko katika hatari kubwa ya kuambukizwa. Mimi ni wa kwanza kuweza kuambukiza kwa kuwa nagusa karibu kila pahali. Ninapofika asubuhi, kwanza navaa mavazi ya kujikinga, apron, barakoa, miwani na glove, kisha natengeneza klorini ya kunawia mikono, kisha klorini nyingine ya kusafisha sakafu yenye kiwango cha 0.5%. Wanatumia klorini kusafisha maeneo mbalimbali, sakafu, vifaa, kunawa mikono na sakafu. Najisikia salama na vifaa vipya kwa sababu kabla ya COVID-19 tulitumia mifagio ya kawaida na si ya kisasa.
na watu wanapofika hapa wanasema mko mbali sana, na watu wanashukuru. Ukiangalia mazingira yetu ni masafi mno, na hofu imepungua kwa sababu wanaona sasa tumefanya mengi kupunguza hatari ya maambukizi. Shukrani sana Yusto Katahoire kutoka Uganda, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org mkwaju.sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Habari za UN siku ya leo, mimi ni Asumta Masoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.